basi na kuahidi mimi nipo. Na kwa hili, tutashirikiana bega kwa bega ili turudishe furaha ya hichi kijiji. Tashukuru sana. Kwa sababu, ni kitu ambacho kila mmoja kinamuumiza kichwa. Hakuna anayetaka ugomvi, kila mmoja anataka amani. Na tumwe tu Mwenyezi Mungu atujalie kile ambacho tunakusudia kukifanya kiwe. Unajua, nimesikia sauti ya mke wangu ananiita. Sasa mimi ngoja nikuache hapa, niende ndani. Ukiona kwamba naona una usingizi basi utaingia ndani. Okay. Usiku mwema. Haya, mvipi mzee wangu? Uhusu jirani hiyo size kantulia ambavi? Kantulia tuli baba kama maji ya mtungini. Mpaka naingia wasiwasi. Simuelewi vipi litatokea. Na wewe kunchukua hatua gani? Bado sijachukua, labda unishauri. Ewa, kia kukushauri, mpakazi hampeleleze. Barabara, ama hilo shauri zuri. Nakupa kazi, kampeleleze, alafu uje unieleze mi. Sawa, takwenda mpeleleza. Lakini, jua kwamba kazi, huvunjwa ni kazi. Sija kuelewa hapa, umekusudia nini? Hapa mieni niliyokusudia malipo. Ah, malipo usitie wasiwasi, mimi naelewa ulimwengu wetu wa sasa, hakuna la bure. Nitakupa malipo, na kazi ikiwa mzuri, utafurahi zaidi. Ewa. Nakupa hichi leo. Ewa. Sasa, kazi inafanyika. Maana supu kwenda mbele. Naam, supu. Na utafurahi kuliko leo. Sawa, metafurahi. Na utazidi furahi. Maana, hapa supu tu. Supu. Mzee mpemba huyo. Ondoka nyumbani kwangu. Toka. Subiri, ngam kupeshi kamo kwanza. Sitake mkwani we. Haba sindo nifukuze mba jibwa. Borelo jibwa lina manufa kuliko we. Kwa sababu ya nimekugundua ni mnafiki. Yuzi nilikuwa naenda kwa adui wangu. Leo waje kwangu mimi hapa. Mwenze mpemba Mungu kankupa mvi mpaka za ndevu. Lakini kumbe bado na akili za kigonjwa nawe. Kijana unanitukana sasa? Sikutukani. Mimi nakwambia ukweli. Maana kwenda kwa yule nzee si kama nakwenda tafuta umbea. Kule nakwenda nchunguza hata kakio kifanya nije nikwambie ujipange. Kijana una akili nzuri sana. Yeah. Tena sana wewe ni kwa matwamba jibwana wewe. Sasa anasema je? Ah, saizi hana ya kusema. Kantulia tu hana juna size. Sasa mfuatilie kile atakalonifanya uje unaniambia hapa mimi. Yabisi. Mimi kunikosa kwa hilo. Siwezi lifanya hilo. Kwa nini? Hapa kijijini ngwa metakufanjana sina pa kwenda. Kwa hilo usishughulike. Usishughulike pesa hii hapa mimi nitakupa pesa. Hizi hapa. 1060 hizi. Sitao. Sita 60 hizi. Na kesho nikiuza karafuu nitakuja kuongeza. Ila mfuatilie kile atakalonifanya moja baada ya moja uje unaniambia hapa mimi. Basi sitatizo ila kama heni pana jama pema. Sita, moja, mbili. Tege mea majibu, naja. Aisa. Kankwisha ule, wewe wano wasiwasi ule kankwisha. Basi. Kimacha. Kidundo huyo. Habari yo. Mzuri. Umuhogo ni mtamu? Mtamu, tena mtamu sana huu. Hambe ugani? Huyo, kibiriti. Mkibiriti. Basi kama wewe wala muhogo wa kibiriti, mwenzi wenda ule muhogo wa jangombe. Nani kina huyo? Kwanza bosi hayumo mudani? Mumu wangu kenda shamba. Basi namuona jirani hiyo Fahima. Na yashu shakuko huko. Hebu nenda upesi ukatizame kinachojiri uje unaambie. Mie kwa kwenda bonde ni saa hizi. Sendi. Maana kule kuna mitope. Nenda bwana. Mie kule sendi, maana sijanua chai ile yo. Nenda ukirudi chai nakuwekea. Usicherewe. Nenda sasa chai nakuwekea. Tatizo? Mie sezoea kunywa chai ya rangi. Nazoea alfajiri ninywe supu amba uji tena wantama. Shika he, kanunue hiyo supu. Alafu ende kwa bondeni. Habasi ndo ni 2000? Nenda ukirudi nitakuongeza. Haya. Fanya haraka basi usicherewe. Kwani lazimisha kwa 2000? Imacha.
na upana wote ule wa leo nao. Mwa kunipa mia 2000. Halafu anaambia nenda ukachunguze mambo ya Jeff. Sije harudishie mwenyewe. Ta siku moja hakuna kupata kidigi. Kiki alikionipa. Himfuata na dafa hima, impiga yangu basi tapata. Mwezi we sita. Lakini yule ni njane hakuapuki. Hicho kijioke kianshinda. Yule henda himwambia hivi ndani havia meno ambako hangu. Anushe pakavu. Habari bikijao. Nafuata. Ustazi wangu. Nilifika tokea juzi hapa kijijini. Nikaona niende madrasa kumtembelea Sheikh Swedi. Lakini nilimkuta hali yake sio ya kawaida hata kidogo. Ulimkuta anauma? Hapana, haumi. Ila ukiangalia sura yake ni mtu mwenye hasira sana moyoni mwake sasa. Ana huzuni isiyofichika. Hiyo ndio hukumu ya mtu anemchezea Mwenyezi Mungu, humpa kilio kisha akamkoseza nyamazishaji. Bado sijakuelewa. Nini unamaanisha? Mzee Swedi anajifanya ni shekhe mkubwa, anaswalisha hapa, anasomesha madrasa, kisha analewa. Ah, ustazi wangu. Sema safiri kwanza, hebu rudi kwa Mungu wako. Mimi haina haja kusema astaghfirullah. Niona umeshaonesha dalili za kutokuniamini. Mimi haina haja kuendelea kuzungumza, naondoka. Naona tayari umeshaniamshia mashitani yangu. Umenifahamu? Sasa nakwambiaje kwa hali hii? Uchayabeba. Haha. Warere. Wakashia. Upo nyonyo. Nipo ziwa. Unasemaje na nini usio mwanamke? Ha. Nikwambia nini mwanamke wewe na kati mbea? Unalo limekuganda. Pevu wala sio kinda. Mama ulijuaje? Ninalo. Tena ninalo tena kubwa. Unalionaje? Eh? Ona nena hivi. Lenele wivu zilipendwa. Zilipendwa kwa kwako kuna uso wa basi. Ingani? Wawa zawe. Ah. Sikiliza bosi Lodi. Wewe ndio utakayenisababisha kuka mapema hapa kijijini. Kwa nini? Kwa sababu kila kitu wajivutia upande leo. Kumkamba pweza nkavu. Sija kusoma ujue. Hebu nisoma. Labda nikupe kipande chake na butulia ubao nkuandikie. Ndio utanisoma. Mimi na nzungunzia yule demu mfanye mpango na mimi nipate ni yule rafikie na angamia. Yupi? Masha. Ndiye huyo huyo Masha. Kwa nini usimfuate mwenyewe? Baba sikiliza. Kila binadamu kampewa nyenzo za kutendea kazi. Lakini si wengine. Madomo yetu mazege. Mfanyia mpango wewe nimpate yule mtoto. Unamtaka kweli? Takumuwa wamena ntaka yule ntoto. Humwane alivyo? Tusetu kazinguwana. Zinguwe vipi? Senge kwambia. Poa. Sipo wapo watu. Kutulia. Unajua meki mbaka sasa nashindwa kukuelewa. Kwa sababu nakuona unajitafuna tafuna tu. Kama unatoka kufungua somo. Hebu nambia unasema aje. Au unataka kunitongoza. Hapana Masha. Sio mimi, ni yule rafiki yangu. Aka. Rafiki yako kafanya nini? Unajua rafiki yangu kakuelewa sana. Kwa hiyo kanituma kwako anambia nakutaka. Nije nifikishe ujumbe huu. Aka. Makubwa tena haya. Sasa, unataka kuniambia leo yeye kawakiwete, hawezi kutembea, au kawakipofu, ama bubu tuseme kashindwa kuja kunifuata mimi hapa na kuniambia nini anachokitaka? Usijifanye ujue. Yeye bado ni mgeni kwenye kijiji hichi. Kwa hiyo najaribu kumsafishia njia. Sheha we. Haya basi nitafikiria. Nisubiri basi tuondoke. Unaamini nikikwambia? Ndio ninaamini. Hasa sawa semaje? Dawa ya moto ni moto, kwa kumkomoa meki nimekubali. Kumkubali eh? Ndio nakubali. Twende vyetu.
Mama usima baya. Ndugu yangu. Naam kaka. Naomba leo nikuulize swali. Niulize tu kaka. Naona tangu nimefika hapa kijijini sijamuona yule shoga yako Sumina. Na huwa si kawaida yake. Sumina yupi? Unamfahamu yupi baada ya mke wake Kambute? Sitaki hata kumsikia mwanamke yule. Mwingi wa kupokea ila ni mtoe wa shukurani. Kwani kushatokea nini tena? Mtafute yeye umuulize. Maana nikikwambia mimi utaniona ni mkorofi na ni muongo. Sasa ndugu yangu niambie kama sikukuamini wewe kamaamini nani? Niambie tu. Mtafute yeye umuulize. Kwa heri na chakula kupika shemeji yako atakuja kula. Nyoka akitembea na biringita, Mungu kamnyima miguu, kampa sumu, mchezea uone kazi yake. Mjalana wewe. Mjalana mimi mjalana wewe unachukua na umeza watu. Una mwanamume gani wa kuchukuliwa? Meki? Eti Meki. Wewe si ndio uko kijitapa huko? Kwamba sijui ufupi wangu wa kinu unawachosha watu angaji na michi yao mirefu. Sasa kiko wapi? Una nini wewe? Nimeamini kama wewe ndio wale wale. Fuka fuka rafuke, huna moshi wala mvuke. Nyo. Kwa umbo wanifitini, nipate kukataliwa. Wanifata shughulini, ugavi kununua. Kwa umbo wanifitini, nipate kukataliwa. Wanifata shughulini, ugavi kununua. Umecherewa jamvini, karamu imeshaliwa. Nenda zako. Upo nyonya. Shemeji, kuficha marazi yanayotibika huo ni ujinga. Hebu niambie kuna tatizo gani kati yako wewe na ndugu yangu? Mbona hatuna tatizo lolote? Eh? Tuko poa tu. Sio kweli, kuna sintofahamu kati yenu. Kwani yeye alipomuuliza alikwambiaje? Kaniambia nije nikuulize wewe. Nimeshawa kumgundua. Nyinyi ni ndugu na lengo lenu ni moja. Sasa shida yako wewe kunichuma mimi hapa. Sasa nakwambiaje? Kwa bahati mbaya, mimi sio karafuu wala sio mabungo. Utawachuma hao hao. Mnifahamu? Mweusi. Wewe mweusi? Mweusi. Oyo. Awa. Wao mwafi safi, maana kumfanana na jina hilo. Ah, bebe. Safi. Ile shoteo. Bila shaka umeletea habari mpya kidundo. Habari zipo. Maana Kambute leo kaniambia jioni tuonane. Lakini kwa kichakani nilichokipata, yule bwana ataka kuzulumu nyumba. Sasa unasaidia ushauri gani? Ewa. Ni hivi. Mie na shilingi 2000 hapa mfukoni ndio. Sasa nitaka uniongeze kidigi ili hanunue simu ya kurekodia. Ili nikaenda nikizungumza naye. Niwe na rekodi halafu nikuletee ili upate ushahidi wa kumfunga mahakamani. Una akili nyingi sana kidundo. Unaona eh? Mimi nitakusaidia shilingi 30,000. Haya. Watatu hapa.